Chama cha Walimu Tanzania, CWT, wajibu na haki. Mwalimu! Mwalimu! Ndugu wageni waalikwa na wanachama wa chama cha walimu Chuo Kikuu cha Dodoma, Dosta, walimu wenzangu, habari za mchana. Awali ya yote, napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia uhai na kutuwezesha kuiona siku ya leo. Kama mnavyofahamu, wapo wenzetu ambao tulikuwa nao na wengine ni viongozi wetu, lakini leo hii hatunao, wametangulia mbele ya haki. Kipekee naomba nitoe pole kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, wananchi na wa Tanzania na jumuiya ya Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, kwa kuondokewa na mkuu wetu wa chuo hayati Benjamin William Mkapa, rais mstaafu awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa heshima naomba tusimame kwa dakika moja. Amina, naomba tukae. Ndugu waalikwa wote na walimu wenzangu, naomba njitambulishe kwenu. Mimi naitwa Deus G Seif. Ni mwalimu kwa sababu nimekuwa mwalimu wa certificate nikifundisha darasani kwa miaka isiyopungua 7. Nimekuwa mwalimu mkuu, nimekuwa mratibu elimu kata, nikawa TRC coordinator, baadaye nikaenda kufundisha sekondari kama mwalimu wa kawaida sekondari, baadaye nikawa mkuu wa shule, baadaye nikawa afisa elimu taaluma, baadaye nikawa afisa elimu wa wilaya. Kwa mimi ni mwenzenu walimu, nimekaa kwenye walimu zaidi ya miaka 17, nimeazimia na kuandaa kwa miaka 15. Kwa ni mwalimu kabisa. Napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza ninyi nyote kwa uongozi wenu imara na madhubuti katika kuendesha umoja wetu, yani UDOSTA. Naombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kuwajalia afya njema na hekima katika kuhakikisha umoja huu unaimarika zaidi. Pia nachukua nafasi hii kuwashukuru sana uongozi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Profesa, naomba tufikishie salamu. Tunawashukuru sana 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 kwa kuendelea kuhakikisha kwamba umoja huu unaendelea, pia kutoa ruhusa ya kusanyiko hili. Mungu awabariki sana. Nasi tunatambua thamani hii na kama CWT itaendelea kuenzi. Niwapongeze uongozi wa CWT mkoa wa Dodoma ukiongozwa na kamati ya uendeshaji ya mkoa chini ya Comrade Clement Mahemba, pia uongozi wa wilaya ya Dodoma ukiongozwa na Comrade Prosper Mtungi. Hongereni sana, uwepo wa uongozi wenu ni faraja kubwa sana kwa wanaidosta. Hongereni sana. Mabibi na mabwana, naomba mpokee salamu za viongozi wakuu wa chama cha walimu Tanzania wakiongozwa na mwalimu Lea Ulaya, rais wetu, Dina Mathamani, makamu wa rais, Joseph Tumaganga, naibu katibu mkuu, Bakari Alawi, mweka hazina wa taifa, na wajumbe wa kamati ya utendaji ya taifa pamoja na watumishi wa makao makuu ambao kabla ya kuja hapa nilikuwa nao, na walio mbali wamesema niwaletee salamu, wanawasalimia sana. Ndugu wageni waalikwa, tarehe 23 Juni 2018 nilikuja hapa kuongea nanyi. Leo tena kwa madhumuni yanayotaka kufanana nimekuja kuongea na hadhira hii. Kama mnakumbuka, siku ile tunazindua umoja huu hatukuwa wengi kiasi hiki. Wengi huu ni mafanikio makubwa mliyoyafikia. Hongereni sana. Mafanikio haya hayakuja hivi hivi. Kuna kazi imefanyika kwenu, ninyi viongozi na wanachama kwa ujumla. Naamini naongoza na dhamira
ya dhati na nia njema kabisa. Ndio maana mafanikio yamekuwa makubwa. Kipekee nirudie kumshukuru Mwalimu Habibu kwa upendo na umoyo wako wa dhati kabisa kuhakikisha unawalea walimu hawa muda wote. Umetumia muda mwingi kuhakikisha UDESTA inasonga mbele, ilifikia hatua unaongozana nao na viongozi kuja CWT makao makuu bila kujali kuwa na majukumu mengine. Mzee, watumikie walimu. Sisi walimu kwa aliyetujali huwa hatumwachi bure bure. Na ushahidi upo. Mheshimiwa Waziri Mkuu aliwatumikia walimu. Alikuwa katibu wa chama cha walimu. Alitenda mema kwa walimu. Angalieni yuko wapi. Walimu huwa hawamwachi bure mtu anayewatumikia. Nimesikia mambo mengi kutoka kwenye risala yenu iliyosomwa na katibu mkuu wa UDESTA, na ninaomba nianze kwa kujibu kama vile ambavyo imewekwa, na baada hapo nitaongea mambo mengine ambayo yapo nje ya risala yanayohusu mwalimu na chama chake. Nimeona malengo mlionayo katika jumuiya hii ya kuunganisha walimu tarajali na walimu walio kazini wanaosoma katika Chuo Kikuu cha Dodoma ili kushirikiana na kubadilisha uzoefu kuhusu taaluma ya walimu. Naomba niseme jambo hili limenitia faraja sana, na nimeona nguvu ya walimu na mmekuwa mfano kwa vyuo vingi nchini vinavyofundisha masomo ya walimu. Hongereni sana. Pili, kutoa elimu kwa walimu tarajali na walimu kazini kupitia wadau mbalimbali wa elimu kuhusu wajibu na haki na miiko ya taaluma ya walimu, ambayo kiukweli ni jambo jema, na ninawaahidi kwa niaba ya chama cha walimu Tanzania tutaendelea kuwa nanyi, kushauriana, kuwaunga mkono na kuendelea kushirikiana nanyi katika mambo mbalimbali yanayolenga kukiongoza chama chetu. Kuhusu suala la kuanzisha matawi mengine katika vyuo ambavyo vinatoa mafunzo ya walimu, tayari tumelifanyia kazi. Tumeanzisha kitengo hapa makao makuu kinachohusiana na usimamizi wa taasisi na vyuo. Kwa maana mnamuona mwalimu Sisia. Na kuna baadhi ya vyuo nchini wameanza klabu hizo, na tunayo mifano mingi kama mkoa wa Iringa tayari wameamua tarehe 9 Agosti Mungu akipenda watazindua tawi lao, na sisi kama chama cha walimu Tanzania tutaunga mkono na tunaahidi kushirikiana nao, kwani tunaamini na wao ni wanachama wetu. Ndugu wageni waalikwa, katika risala ya katibu mkuu UDESTA ameainisha mafanikio mlioyapata kwa kipindi kifupi. Chama kufanikiwa kuunda katiba itakayokuwa mwongozo wa uendeshaji wa shughuli zake, niwapongeze sana kwa hili, na tunaamini ni njia itakayowasaidia kuishi vyema katika jumuiya hii, na pia itasaidia kuondoa migogoro mbalimbali isiyo na tija. Niwaombe walimu wenzangu, katiba hiyo tuifuate na kuiheshimu. Aidha, nimefurahishwa na mpango mlioanzisha na jumuiya imeweza kutengeneza mfumo mzuri wa upatikanaji wa wanachama kwa kujaza fomu maalum. Hadi sasa katika risala yenu katibu thibitisha jumuiya ina jumla ya wanachama 1,132, ambapo mwaka wa tatu pekee kuna wanachama 289 ambao tutawatunukia vyeti leo. Mwaka wa pili kuna wanachama 392, na mwaka wa kwanza kuna wanachama 351. Kati ya wanachama hao 421 ni walimu kazini na 611 ni walimu tarajali. Hii inaonyesha kwa kiasi gani walimu wanafunzi wameamua kuungana pamoja ili kuleta umoja madhubuti kwa nia ya kuhakikisha taaluma ya walimu inaendelea kuwa na hadhi, kwani taaluma zote zinaanzia kwa mwalimu. Chama cha walimu Tanzania kinawahakikishia kwa hili kitakuwa nanyi bega kwa bega. Niwaombe muendelee kuhamasishana ili tujijenge kwa wingi katika chama chetu. Pia nimefurahia sana katika risala yenu kutembelea vituo mbalimbali vya watoto wa kutoa faraja. Hakika hapo mmeonyesha zile nguzo za walimu. Mama TSC anajua kuna nguzo zetu za walimu. Nimeonyesha kwamba sisi walimu ni nguzo zile za walimu. Kufika kwenu shule ya wanafunzi wasioona Bugiri wilayani Chamwino na kutoa mahitaji mbalimbali kama vile chakula na fedha kwa ajili ya ununuzi wa vifaa muhimu mashuleni. Tunawapongeza sana, na endeleeni na moyo huo
na ninawaahidi CWT itaendelea kuwa nanyi muda wote. Ndugu wanachama na wageni waalikwa, zipo changamoto kadhaa ambazo mnakutana nazo. Katika changamoto ambazo mmeziainisha, kwa uchache nitazifafanua kwa maelezo yangu ya mwisho wakati namalizia hotuba yangu. Ndugu wageni waalikwa, wanachama wote, katika risala yenu kuna maombi kadhaa ambayo umealeta kwetu kama chama cha walimu Tanzania, ambao ni mdau wenu na mlezi wa karibu. Mmoja wapo ni kuendesha semina mbalimbali ili kujenga uelewa kuhusu CWT. Hili ni wazo zuri, tutashauriana sote kwa pamoja na kuona namna bora. Lakini tukiwa tunasubiri hilo, CWT inapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii. Naamini sisi hapa sote ni digitali, tunaweza tukaingia huko na kuijua CWT tena viganjani mwetu. Pia fursa kama hizi zikitokea, ni waombe watu wa idara ya elimu na mafunzo, najua mpo, mtenge muda ili wanachama hawa wapate kujua historia ya chama chao. Kwa kusanyiko lingine mama, ikiwezekana mwasiliane na mkuu wa chuo, mpate siku moja kabla kusanyiko hili ili mwapishe wanachama kuhusu chama chao. Aidha, swala la umoja huu kuanzisha wanakuenea katika vyuo vingine vinavyo mafunzo ya walimu ni kweli, tutalifanyia kazi swala hilo, na nimetoa mifano kama mkoa wa Iringa ambako kuna vyuo vikuu vitatu, chuo kikuu cha Mkwawa, chuo kikuu cha Iringa pamoja na chuo kikuu cha Kikatoliki cha Ruaha, watazindua tawi wiki ijayo. Hivyo tunaamini nguvu hiyo itaendelea katika vyuo vingine. Naamini kwamba kuendesha umoja huu utahitaji gharama ndogo ndogo, kwa mfano shajara. Kama waulizi wa umoja huu, tutashirikiana katika kuchangia gharama kila mwezi hapa UDOM. Kubwa tunaomba tupatiwe namba ya akaunti. Kwa hiyo watu wa taasisi na vyuo, chukueni namba ya akaunti. Inawezekana tusiwape gharama zote, lakini kila mwezi tuwachangie ili waweze kuendesha shughuli zao. Kwa sababu hawa walimu waliopo 400 ni walimu ambao wanachangia 2%. Kwa muda huu wako UDOM, 15%, kwa nini tuipeleke kule na wao wako UDOM? Ndio tunasema tuwaletee hapa. Kwa mtakokotoa muangalie tuwaletee hapa. Madam atuletee account namba yao. Pia suala la kupatiwa kinakilishi photocopy machine, chama cha walimu tutawaletea. Kwa mama, kaa na watu wa manunuzi muwaletee ili waweze kufanya shughuli zao. Kabla sijahitimisha hotuba yangu, naomba sasa niongelee mambo yanayohusu chama cha walimu na mwanachama wake. Kimsingi CWT kama chama cha wafanyakazi kilianza mwaka 1963, msingi wake mkubwa ukiwa ni kutetea mwanachama wake ili apate maslahi bora kulingana na ujira wake. Kulingana na katiba yetu toleo la 6 mwaka 2014, madhumuni ya kuanzisha chama cha walimu yanapatikana ukurasa wa 2 hadi 4, soma katiba yetu. Madhumuni hayo yapo wazi kuhusu namna gani chama cha walimu kinaweza kumtetea mwanachama wake. Tangu CWT ianze, kuna mambo kadhaa kimeyafanya ambayo yaligusa walimu moja kwa moja. Awali madaraja yetu ya vyeo vya walimu yalikuwa na ukomo. Mama Tesi anajua. Mwalimu aliyekuwa grade A mwisho wa mshahara wake ulikuwa ni E. Na aliyekuwa na diploma ilikuwa ni F. Ilikuwa kwenye kada ya walimu peke yake, sio kada nyingine. Lakini chama cha walimu ndio kienda ondoa ule ukomo. Kwa kuna kazi kilifanya. Sasa waliokuwa certificate wanaendelea kupanda vyeo, wenye stashahada hivyo hivyo wanaendelea kupanda vyeo. Kwa ukomo ule uliondoa. Kazi hiyo ilifanywa na chama cha walimu. Lakini pia walimu wenzetu wanaoenda wanaoajiriwa kwenye vyuo vya kati. Nikisema vyuo vya kati ni mfano labda Bunda, Butimba. Sasa vianzia vya mshahara wale walimu vilikuwa sawa na walimu wanaenda kufundisha darasani. Yaani wewe umemaliza hapo shahada yako ya kwanza, umeajiriwa Bunda chuo cha walimu. Mwenzako nao ameajiriwa kwenda Sikonge shule ya sekondari. Vianzia vya mshahara vilikuwa sawa. Ukasema hapana, huyu mkufunzi anayeandaa mwalimu lazima tumtofautishe na mwalimu anayemfundisha mtoto darasani. Kwa wakufunzi wote wa vyuo, vianzia vya mishahara ni tofauti na walimu wanaenda kwenye shule za msingi au sekondari. Hii kazi ilifanywa na chama cha walimu, sio sehemu nyingine. Lakini mnajua, kuna walimu ametoka kazini hapa.
hizo posho za madaraka anayopata mwalimu mkuu, mratibu elimu kata, mkuu wa chuo, mkuu wa shule, zimeletwa na chama cha walimu. Tukasema huyu mwalimu mkuu au makao au mkuu wa chuo ana kazi za ziada, ndio maana kaekwa posho ya madaraka. Hii ililetwa kati ya mazungumzo yaliyofanyika chama cha walimu na wizara ya elimu. CWT oye! Hayo ni mafanikio ya kihistoria ya chama ya CWT kwa ufafanuzi wa kina, lakini ukiangalia kimsingi kazi za chama cha walimu zinagawanywa katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni ile chama cha walimu kinamsaidiaje mwanachama wake na mwajiri mkuu ambaye ni serikali. Lakini upande wa pili ni chama cha walimu chenyewe na mwanachama wake. Naomba nirudie. Ukiangalia shughuli za chama zote unaweza kuzigawanya katika kategori mbili. Ya kwanza, chama cha walimu kinafanya nini kuhusu maslahi yake na mwajiri mkuu serikali. Na la pili, chama cha walimu chenyewe kinamjali vipi mwanachama wake. Walimu wenzangu, kuhusu stahiki za walimu kwa mwajiri mkuu, yani serikali, hadi kufika Januari 2020, jumla walimu 100,006,367 kati ya walimu 267,272 wamepandishwa vyeo na kubadilishwa mishahara yao, sawa na 40% ya walimu nchi nzima. Sisi kwa tunasema ni mafanikio. Unapandisha vyeo watumishi nchi nzima. Kati uliopandisha vyeo, 48% ni walimu. Tunaamini ni mafanikio kwetu. Kuhusu malimbikizo ya mishahara, kiasi cha bilioni 38.3 kimelipwa kwa walimu 35,805 mpaka Juni 4, 2020. Madeni yasiyo ya mishahara, yani likizo, uhamisho, jumla bilioni 358.1 zimelipwa kwa walimu, kwa watumishi wakiwemo walimu hadi Juni 2020. Serikali itaendelea kulipa madeni hayo pindi uhakiki ukikamilika. Kwetu ni mafanikio. Najua zipo changamoto kwa haya madeni ya mishahara na yasiyo ya mishahara. Lakini kama nilivyosema hapo, malimbikizo ya mishahara walimu tumeshalipa bilioni 38.5 hadi tarehe 4 Juni mwaka huu. Na uhakiki kadi unavyoendelea endelea kulipa. Madeni yasiyo ya mishahara watumishi nchi nzima ni bilioni 338.1 wakiwemo walimu. Sio hilo tu, tukiwa kwenye mkutano mkuu juzi, tulikuwa kwenye mkutano mkuu pale Jamhuri tarehe 5/2020. Tulimwomba Mheshimiwa Rais apunguze tatizo la uhaba wa walimu. Na ameshaahidi kuajiri walimu 10,013. Na sasa sijui profesa amezungumza hapo. Nimeona maelezo ya awali ya ajira zile walimu. Maelezo ya awali profesa wameomba takwimu walimu wanaojitolea. Nafikiri kuelekea kwenye ajira za walimu 10,013. Naomba tumshukuru rais. Na unajua sisi watu wa vyama vya wafanyakazi, kama mna madai matano mnayaomba mezani, mmekaa na serikali, tumeomba madeni yamelipwa, vyeo vimepandishwa, ajira ametupa. Tuna mengi tusio hayo. Mkienda kuomba madai 10, mkipewa mawili mnayakubali, mnarudi ofisini asubuhi mnapiga hodi. Mnaendeleza aliyobaki yale 8. Ndio taratibu wetu. Mpaka kieleweke. Kwanza unapokea ulichopewa, afu ukitaka nyumbani unajipanga unarudi tena. Kwa bado tutarudi kukaa na serikali. Na uzuri rais alisema milango iko wazi. Kaeni mezani kujadiliana. Kwa tutaendelea kujadiliana. Pia Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kwa waziri wa nchi ofisi ya Rais management ya utumishi wa umma kuwa hakikishe mwaka huu wa fedha walimu 166,548 wanaostahili kupandishwa vyeo wapandishwe. Naomba tujipongeze. Kama kule tulipanda 100,006, juzi katoa maelekezo walimu 166,000 wapande vyeo. Mimi naamini watakaobakia ni wachache sana. Na mnakumbuka zoezi la kupanda vyeo lilisimama kupisha uhakiki wa vyeti. Kwa naamini tukichukua 100,006 na hawa 100,066 wakipandishwa vyeo, inawezekana kama watakuwa wamebakia basi hawazidi 5%.
Sababu kama mnakumbuka vizuri, wenzetu wanaotoka kazini wanajua kuna tatizo walimu waliopanda kwa mara mwisho 2014 15 13 14. Mimi nafikiri hii kama ikija itakuwa imetumaliza wote. Tunajua wakati wa upandishaji vyeo mwaka wa fedha 2019-20 kulikuwa na changamoto ya waraka kuacha walimu waliokuwa masomoni. Hilo tumeliona, tumeshawasilisha kwenye mamlaka husika, naamini halitajirudia tena. Waraka ukija hautawaacha walioko masomoni. Swala la CWT na wanachama wake, mwaka huu kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa kwa wanachama kujua chama chao. Takwimu zinaonyesha walimu waliojitokeza kugombea nafasi mbalimbali walikuwa zaidi ya walimu 1091. Yaani kwenye uchaguzi mkuu tuliofanya juzi, waliojitokeza kugombea ni walimu 1091. Sisi tunaamini ni mafanikio makubwa kwamba watu wamefahamu chama chao. Na uchaguzi umekuwa mgumu kwa sababu kila mtu kajitokeza. Tukasimamisha kamati ya uendeshaji hawa, ukitaja neno wajumbe wanalikumbuka kweli hapo. Ujumbe haukuja huku Chama cha Mapinduzi, ulianzia wapi? Chama cha walimu. Ujumbe ulianzia chama cha walimu. Kwa hawa wote wanajua, kumtaja mjumbe wanajua. Lakini tunaamini kwa sababu watu wameanza kufahamu chama chao. Walimu tuko 267,272. Waliojitokeza ni 91. Ni takwimu kubwa sana kugombea nafasi mbalimbali. Yaani ukija mfano rais alikuwa anagombea karibuni 30 kitu. Makamu wa rais hivyo hivyo. Katibu mkuu karibuni si 10 na ngapi. Kuonyesha kwamba watu wamefahamu chama chao. Kwa sisi tunaamini haya ni mafanikio sana sana kwetu. Lakini pia tunaendelea kutekeleza maelekezo ya vikao mbalimbali kama vile kulipa mkono wa kwaheri kwa kutuma fedha kwenye akaunti ya husika moja kwa moja. Wanaotoka kazini wanajua. Kimsingi trade union sio mfuko wa hifadhi ya jamii. Yaani sio tunakusanya fedha kuwarudishia wanachama. Ila hili tulilifanya ingawaje haliendani na katiba yetu. Baba tukasema mwalimu akistaafu tumpe mkono wa kwaheri. Ulikuwa na utaratibu wa kuwa mzuri sana. Ulikuwa unafanya muda mwingine fedha zifike kwa wahusika. Kubadilisha utaratibu, mtu akistaafu fedha ile tunaweka kwenye akaunti yake moja kwa moja. Kwa tutaendelea kutekeleza hili. Tunaendelea na utetezi kwenye kesi mbalimbali, na kwa taarifa ya mwisho iliyowasilishwa kwenye mkutano mkuu, CWT kupitia wanasheria wake, kesi tulizoshinda ni zaidi ya 98%. Naomba mtupongeze. Hapa inawezekana mwalimu usione shida. Ila utakuwa na shida pale ukipata tatizo. Juzi tulikuwa Kongo, si ndio? Walimu wetu walikuwa kwa shughuli za mitihani. Katokea bahati mbaya. Wakapata shida. Akiwemo afisa elimu wa wilaya, afisa elimu taaluma, kesi ya uhujumu uchumi. Ukija kufungua ile kesi haina nini? Chama cha walimu tumepambana na wako nje sasa hivi kwa dhamana. Ndio kazi ya chama cha walimu. Kwa kama halijakukuta uwezo kaiona. Lakini mwanachama wa chama cha walimu akipata shida akiwa kazini, naye gusa kazi yake, masuala yote ya utetezi yanabebwa na chama. Hata ingia mfukoni kutoa fedha kumlipa wakili, hapana, yanafanywa na chama. Kama mfano niliotoa sasa hivi. Kwa kesi nyingi tumeshinda. Benki ya mwalimu tunaendelea kuimarisha. Wakati wa mkutano wetu mkuu, Mheshimiwa Rais ameonyesha kuridhishwa na ametuagiza kuendelea kufanya marekebisho maeneo yaliyobakia. Kwa benki yetu inakwenda vizuri. Tunaendelea kuboresha huduma za kimtandao. Sasa CWT inapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii. Lakini pia tuna CWT online TV. Kwa karibuni, ukiingia kule utatukuta. Kwa unaweza ukapata habari zetu kule, ukatoa ushauri. Huko kijitu unaipata chama cha walimu. Ndugu zangu walimu na wageni waalikwa, kama mlivyosema awali, kuendelea kuwepo kwa umoja huu DOSTA ni matokeo ya mafanikio ya ushirikiano uliopo miongoni mwenu. Hivyo hamna budi kuendelea kushirikiana kwa lengo la kuleta mshikamano zaidi. Changamoto zipo. Hizi changamoto zipo. Na hazikuanza leo. Changamoto ya uongozi ipo. Kwa naomba kiongozi wako muamini.
na yeye akuamini. Yaani usipoaminiana hatufiki mbali. Sije kwa Petro na Yesu. Naomba muamini uongozi wa Deus na sisi mtuamini. Sisi tupo kwa ajili yenu. Lakini najua tunarudi kazini. Lakini wengine tunasubiri ajira. Kuna watu wanasema unajua vyeti vya walimu siku hizi hatuaminiki. Sijui kwa nini watu hatuamini. Mimi nafikiri inawezekana uaminifu kupungua tumeuanzisha sisi wenyewe. Najua hapa kuna walimu wanaotoka darasani. Profesa, mimi wakati nafanya mtihani wa darasa la 7, mimi nilisimamiwa na mwalimu wangu wa darasani. Yaani mwalimu mkuu alienda akapewa mtihani na afisa elimu. Akaja akanisimamia, baadaye akarudisha halmashauri. Kumbuka nikafaulu nikaenda Pugu sekondari. Miaka hiyo. Yaani walimu wa shule husika wanapewa mitihani, wanasimamia, wanarudisha, hakuna udanganyifu wote. Najaribu kuelezea uaminifu wetu si walimu. Sasa baadaye kizazi kikaanza kuja. Kizazi kikaanza kuja, tukapoteza uaminifu sisi walimu. Tukapewa migambo waje walinde. Migambo wale hawalindi mtihani, wanakulinda wewe mwalimu. Yaani wewe umetoka kwa profesa hapa, heti huna uadilifu, unalindwa na mgambo, analinda uadilifu wako. Bali halindi mtihani. Kwa mtihani una nini? Unalindwa uadilifu wako wewe mwalimu. Baadaye akaona haitoshi. Sasa hivi profesa tunapewa SMG. Yaani uadilifu unalindwa na SMG. Baada ya miaka 5, yeye nafikiri watakuja na mabomu kulinda uadilifu wa walimu. Hili tulitafakari kama walimu tunaoenda makazini. Ndugu wanachama walikwa, nirudie tena kuwashukuru nyote kwa kutenga muda wenu kwa kusanyika hapa. Niwashukuru sana uongozi wa chuo cha Dodoma kutupatia nafasi hii ya kufanya kusanyiko hili. Niwashukuru vile vile viongozi wa wilaya na mkoa wa chama cha walimu kwa ushirikiano mkubwa. Pia niwashukuru watumishi wangu wa makao makuu kwa maandalizi yote. Niwashukuru viongozi kutoka tume ya watumishi wa walimu kwa kuhudhuria kwenu. Nyote Mungu awabariki kwa upendo wenu. Baada ya kusema hayo, sasa natamka rasmi kongamano letu la mwalimu babalao limefunguliwa rasmi sanjali na sherehe kwa waga wahitimu kwa mwaka wa 3 ambao ni wanachama wa Deus. Mungu ibariki umoja huu, Mungu ubariki uongozi wa chuo kikuu cha Dodoma, Mungu abariki viongozi wa CWT, Mungu abariki walimu wote, Mungu ibariki Tanzania. Asante sana kwa kunisikiliza. Asante kwa kufuatilia CWT Online TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na ubonyeze alama ya kengele.